Na hiyo maongeo ambayo kila mtu anaamka asubuhi, anasefea, anatoa harufu baya kwa tubu. Ukishaenda huko kwa hoteli, unajaa dharafu, unatoa hiyo harufu baya inaitwa museveo. Naitwa Asunta Wagoiwa Mwiruri kutoka Nakuru County na mwanachama wa chama cha Jubilee. Sisi tulishaitwa mkutano wa uchaguzi tarehe 22 na party leader wa Jubilee. Kanini Kega naye amejitokeza na maneno yake wakiwa na hii mwanamke anaitwa Sabina, ati ya kwamba wanajiteua na pia wanajipea makazi na wanaanza kufanya kama wao ndio wanaongoza chama cha Jubilee. Nataka kuambia Kanini Kega, na ninaona wewe unastahili kuitwa Kanini Koru kwa sababu wewe ile mambo unafanya ni mbaya tu kabisa. Nataka kukuambia Kanini Kega, nyinyi mlishadungwa sindano ya yellow fever. Na hiyo sindano mkadungwa imewaharibikia. Na ndio maana mnakuja kwa Jubilee kutapika tapika mambo isiyo na msingi. Kwa hivyo hata hamujaelewa ya kwamba Jubilee Party iko na sheria. Na sheria na moja wapo wa sheria za Jubilee Party ni ya kwamba party leader ni wa kuchaguliwa. Na anachaguliwa na wanachama wa Jubilee. Kwa hivyo nyinyi hakuna mahali Kanini Kega umepewa mandate ya kujiappoint na uappoint huyu mwenzako Sabina. Kwa hivyo tunataka kukuambia Kanini Kega, KUDA ulienda huko, na sasa hii maneno unaleta kwa sababu tulikuambia tutakutoa hiyo kiti ya Yala mkiwa na Sabina hii. Tutawatoa kwa hiyo viti ya Jubilee. Kwa hivyo na pia tunajua hamuko na maono mazuri katika chama cha Jubilee. Mumesha jipanga vile mtaua chama cha Jubilee, muweke kwa hiyo safina yenu, mpeleke kwa ziwa la Nauku UDA Sugoi, mumwage hapo, muache watu ya Mount Kenya wakiwa pateless. Tunataka kukuambia Kanini Kega, wewe na hiyo safina wako hatutapanda hiyo safina yenu. Na tunataka kukuambia hivi, tushawagundua chama cha Jubilee haitakufa, sauti ya Mount Kenya haitakufa. Nyinyi pandeni nyinyi wawili, muende mjimwage huko na muendelee kutumika huko mkiwa watumwa peke yenu. Lakini hamtaweka sisi watu ya Jubilee watumwa kwa hiyo mahali mnatupeleka. Nyinyi mshapewa kienye mlipewa, kuleni, tulieni, wachaneni na sisi. Tunajua Jubilee Party ndio party yetu. Na tutachaguana tarehe 22. Na ninajua tukienda huko mtaleta watu wa kufuruga, kujeni, mtatupata hata na sisi huko. Ni hiyo tu kwa sasa. Lakini wewe Sabina uwezi kuongoza, uwezi party leader ni president bwana. Wewe uwezi kuongoza na si mwaminifu. Wewe umetuonyesha vile una uaminifu. Alafu unapewa kiti na nani? Kuja tukupee kiti. Kwa hiyo mkutano ya tarehe 22 kama una haja sana ya kuongoza. Jina langu ni Jimmy Wakakafu. Na Jimmy Wakakafu ni mmoja wenye waliwania kiti cha MCA Shabab kwa tiketi ya chama cha Jubilee. Kwa hivyo ninapozungumzia kuhusu Jubilee ni mahali ambapo nimeinvest. Na ningependa kuambia wale viongozi ambao wako kule Nairobi ambao tunaona ni wachache wanafanya mikutano kwa mahoteli. Alafu wanajipea titles, wengine wanajiita Secretary General, wengine wanajiita Party Leader na kadhalika. Ya kwamba katika Constitution ya chama cha Jubilee Article 7 Clause 2B inasema ya kwamba chama ni cha members. Na iwapo kutahitajika kuweka viongozi ni kupitia National Delegate Convention, ambayo delegate wanakuja pale wa chama cha Jubilee wachague viongozi wanaotaka, wanaoamini na wanaojua wataendeleza chama. Na kwa sababu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya na tena party leader wa chama cha Jubilee anaelewa sheria ya Kenya, ameitana mkutano tarehe 22 ili aweze kuhakikisha ya kwamba kumekuwa na uongozi wa chama cha Jubilee. Siku hiyo tutaweka party leader mwenye tunataka. Tutaweza kuweka Secretary General na chairman na viongozi wote wa National Office ambao tunataka. Na diposa ameweza kutii sheria na kuitana mkutano wa NDC. Anajua ya kwamba hakuna watu ambao wanaweza kujipea ofisi mahali popote ukiwa huko nje. Kwa hivyo ningependa kuambia Kanini Kega na niambie Sabina Chege,
hiyo drama ambayo mnafanya Nairobi tumeiona, na samahani sana kwa sababu you are exposing your idiocy. Kwa sababu sisi tunajua sheria. Mugoja tukutane tarehe 22 Bomas. Ukuje useme mimi nataka kuwa party leader, mimi nataka kuwa chairman, mimi nataka kuwa yule. La mwisho niseme ya kwamba Mount Kenya dio a legion peke yake ambayo haina chama cha kitaifa. ODM iko Kisumu. ANC iko Western. UDA iko Left Valley. Wiper iko Eastern. Kuna ingine inaitwa UDM kule Northeastern. Tuko na paa kule Coast. Chama chenu cha Mount Kenya ni gani? Na diposa kwa sababu mnataka kumalizwa kisiasa. Chama cha Jubilee kinataka kikujwe, kiweko kwa bahasha, ili tuwe tunalandalanda huku kama watu ambao hawana, kama watoto ambao ni mayatima katika siasa ya Kenya. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi tutasimama kidete. Tutapigania chama cha Jubilee na tutahakikisha ya kwamba kimesimama. Wale ambao mumelipwa muje muharibu chama, poleni sana. Kwa sababu tarehe 22 hata mtangaze ya kwamba imeahirishwa, tutaenda Bomas tugoje huko. Na tutaambia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, party leader wa Jubilee, aje kule tuchague viongozi hata kama nyinyi hamtakuja. Na ningependa kuuliza the 47 counties delegates wote, viongozi mlioko mpage kupeleka delegates Nairobi, tupatane kule tuweze kutengeneza chama cha Jubilee. Sisi Nakuru tuko tayari na tunaendelea kujipanga, na delegation ya Nakuru inaendelea kujipanga. Tutakutana Nairobi kwa sababu huko ndiko mambo yote itaweza kukamilisha. Mambo ambayo inaendelea saa hizi ni siasa. Na kama vile nimesema, kuna watu ambao wamekaa mahali wanafurahia kuona Mount Kenya bila chama, ili waweze kututawala, wakikohoa tunaitika. Lakini tunataka kusema ya kwamba hatutakubali hiyo kama wana Jubilee. Tumeona viongozi wa Jubilee wakiitwa kule State House. Na tumeona hata Kanini Kega mwenye anajigamba kule ati anaenda kuwa SG kwa headquarter ya Jubilee, akivalishwa kofia ya UDA. Na sijui hiyo kitabu ulisign, sijui kama ulisign kuwa member wa UDA, tutajua. Lakini ujue ya kwamba hiyo mambo yote mnafanya pale, tushawajua, tumewagundua. Nyinyi ni wasaliti. You are rebels of the party. Na kwa hivyo, na tena sisi ndio tumewaajiri. Manake nomination ya chama umenominitiwa kwa sababu mimi nilisimama na chama. Wale ambao mmechaguliwa, mulichaguliwa kwa sababu tulisimama na chama. Kwa hivyo msitupee matisho bana. Acheni kwenda kule mkisema ya kwamba ati Uhuru asipotoka patiliza mtalizaini. Wengine wanasema sijui ilienda ikawa. Sisi tungependa kuwaambia ushujaa wa leo wa kisiasa ya Jubilee sio kutisha ya kwamba nitalizaini. Wewe ita watu wa media waambie kuanzia saa hii nimelizaini kuwa member wa Jubilee. Ili turudi kwa debe tukuonyesha ya kwamba Jubilee iko imara. Na tuko tayari kabisa. Kwa majina naitwa Johnson Kireru Mwangi. Mimi ni kiongozi katika Nakuru County. Na tena ni mimi ni mwanachama wa chama cha Jubilee. Wenzangu wameongea mengi kuhusu chama cha Jubilee. Na ningetaka kueleza hao viongozi ambao wako Nairobi kiongozwa na Kanini Kega. Wangoje hiyo tarehe 22 ili tufanye NDC, manake hata mimi nawania kiti katika hiyo NDC. Wacha tugoje. Wacha tusikule maharagwe yenye haijaiva. Sababu ukikula maharagwe yenye haijaiva itaharibikia wewe tubo. Kwa hivyo tugoje hiyo siku na tuheshimu viongozi ambao walitoka mamlakani. Na mkikuja huko tutajua kama tutapewa viti ama hamtapewa viti. Kwa hivyo chama cha Jubilee kiko imara na kitasimama kuwa imara, na tuko chonjo na kusimama na chama cha Jubilee. Ya pili, ningetaka kuongea mambo ya hii motion ambayo iko kwa bunge ya kuhusu mishahara ya viongozi ambao walistaafu, ambao ni Rais Muigai Kenyatta na Prime Minister na Kalonzo Musyoka. Hawa viongozi, Bwana Kagombe, najua ndio umesponsor, umeongoza hiyo motion. Ninaomba hiyo motion kwanza isimamishwe kidogo, sababu kuna bipartisan talk ambayo mambo yake ilisuluhishwa siku ya jana, ndio maandamano ikasimamishwa sababu Bwana Kenan alitolewa katika hile jopo ambalo linaongea mambo ya bipartisan. Kwa hivyo tugoje NDC na tugoje hii bipartisan. Hiyo mswada wewe pereka mswada ya makadamia, bei ya makadamia inarudi chini huko pande ya Mount Kenya na mambo ya kahawa. Kwa hivyo tuangalie hiyo maneno sana.
Na tunaomba viongozi wote washirikiane katika kuweka hii nchi pamoja. Na hiyo maongeo ambayo kila mtu anaamka asubuhi, anasefea, anatoa harufu baya kwa tubu. Ukishaenda huko kwa hoteli, unajaa dharafu, unatoa hiyo harufu baya inaitwa museveo. Tunasema mchunge hiyo midomo yenu sana sana. Sababu wewe kule unafanya kazi ngumu kuzunguka kuleta investors hapa. Alafu unakuja huku kwa nchi sababu umeshiba ukitoka huko nje, unakuja unatoa hiyo harufu mbaya. Unakuja kuharibu economy ya hii nchi. Na hii nchi yetu ni yetu sisi wote. Kusitishwa kwa maandamano kulitokea sababu ya kuondolewa kwa mmoja wa kamati wa mwanakamati ambao walikuwa kwa bypassan toka Dan Kinan, ambao viongozi walikuwa wamesema hastahili kusimamia pande ya serikali. Kwa hivyo najua ya kwamba kuna mambo mingi waliongea huko ndani, sababu mambo ambayo walikuwa wameweka kwa meza ni kama walijadiliana kwa kiwango. Sababu hawa viongozi najua wanaangalia hali ya nchi ambayo iko. Sababu hata maandamano ikiwa ndogo namna gani inafukuza investor wote, hata mimi mwenyewe, hata mtu mwenyewe. Kwa hivyo najua bypassa ni watakaa chini, na najua Wakenya wanagoja hii mambo iku inaongelelewa. Na kuongezea hapo ni kusema kwamba tunajua tunaongozwa na viongozi watukutu ambao ndio wako kwa serikali sahihi. Sauti peke yake ambayo serikali inaweza kusikia ni sauti ya maandamano ya wananchi. Sio kwa sababu tunapenda maandamano, ni kwa sababu hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kuzungumzia serikali. Tukiongea kuhusu uka ishuke, tukiongezea kuhusu taxation, tukiongelea kuhusu shida zote ambazo tunapitia kama wananchi, serikali haiwezi kusikia ila tu kupitia kwa maandamano. Na diposa unaona maandamano ilikuwekwa. Kama serikali ingeweza kusikiza yale mambo ambayo tunazungumzia, ni nani angejitokeza kwa kuandamana? Lakini kama kwa sababu wamekuwa vitu wagumu, ndio maana unaona ya kwamba maandamano imewekwa ili waweze kusikia kilio cha wajiko. Na hivyo ndivyo hali ilivyo.